السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومولاه وبعد. بعد يا كمشكور رب العزة من يزمك سبحانه وتعالى pamoja na kumtakia rahma Nabii Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kwa taufiki Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tumefika salama kutokea Dodoma kuja katika mji huu nchi hii ya Tanga katika wilaya ya Mkinga, mahala ambako ndiko alikozaliwa shekhe wetu Sheikh Ahmad Zubair Ahmad rahmatullahi ta'ala alayhi, na kuzikwa katika eneo hili. Hivyo tumefika hapa, tumemkuta tumekutana na tumemkuta mlezi wetu na fakhari yetu Sheikh wetu Sheikh Ali ibn Zubairi hafidhahullahu ta'ala, Mwenyezi Mungu amhifadhi. Ametupokea vizuri yeye pamoja na familia yote hapa, imetupokea vizuri, na tupo katika maandalizi sasa ya kuandaa utaratibu wa dua itakayofanyika tarehe 29 ya mwezi huu wa sita. Na alhamdulillah tunaendelea vizuri na maandalizi kama ambavyo yanavyoonekana, lakini vile vile inaonekana kwamba inshallah katika hali ya mwaka huu shughuli itakuwa kubwa sana, na tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala iwe shughuli hii ni makubuli. Tunaye shekhe wetu hapa ambapo kwa sasa ni mlezi wetu, ndio tuko naye na masala kadhaa yeye sasa ndo anatulea kifikra katika mambo ya dini na haya na yale. Sasa microphone hii na chombo hiki ili aweze kutueleza vipi hali ilivyo na sasa hivi wao wanaendeleaje kwa ujumla kwa ajili ya kufanikisha swala hili. Karibu Sheikh. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ahlan wa sahlan wa marhaban bikum. Ndugu Waislamu, sisi kwanza tunashukuru sana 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 kutokana na ndugu zetu na wanafunzi wa ndugu yetu ambao waliokuja hapa katika kutujamili katika mambo ya kumwombea Mungu au ya dua ya Sheikh Ahmad Zubairi pamoja na familia yake. Sisi twakaa hapa, tuko hapa Mkinga. Mkinga wilaya ya Mkinga, kijiji vile vile ni cha Mkinga leo ambacho kiko hapa. Kwa hiyo sisi kama ilivyo kwamba sisi tunawakaribisha na tunawakaribisha na tunawakaribisha na tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kuacha shughuli zao ambazo ni ngumu kabisa, lakini wamekuja katika kujamili kitu hichi. Hakuna kitu ambacho ni kigumu kama mtu kwamba ameshaondoka, lakini katika kuondoka kwake bado wale wenzetu walioko huko ambao ni wanafunzi wake na waumini wake wote mpaka sasa, ile fahamu na ile historia walionayo katika huyu mwalimu wao ambaye ni Sheikh wao Sheikh Ahmad Zubairi ambaye ndiye mdogo wangu, kwa hiyo kuja, kwa hiyo wametufariji sana, tushukuru, tunashukuru sana, tunaombea Mwenyezi Mungu awaambie awafanyie khairi na alafu vile vile ayamalizike kwa, yamalizike mambo kwa khairi. Amin. Na tuzidi kuendelea na tuzidi kuwa pamoja katika kila shughuli. Al-Fatiha. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Alhamdulillahi rabbil alamin wa salatu wa salam ala rasulillahi Muhammad ibn Abdullah sallallahu alaihi wasallam. Allahumma la tukhrijna min da'iratil atwaf wa aminna min kulli ma nakhaf. Nas'aluka iqatal lutfi qada'i wa taslima salamati inda nuzuli wa ridha fahuffana biduka fi ma nazal. Allahumma اجعلنا في حرز من التحسن بك يا أول. اللهم يا من ألقى خلقه في بحر قضاي وحكم عليه بحسن قهر وبلاي. اللهم اجعلنا ممن حمل في سفينة نجا. اللهم اجعلنا ممن حمل في سفينة نجا. اللهم اجعلنا ممن حمل في سفينة نجا ووفي من جميع الآفات لحياة يا لطيف. اللهم توفنا فيما جرت به المقادير وهون علينا كل عسير إنك على ما تشاء قدير. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. فصل اللهم وبارك وسلم عدد خلقك ورضا نفسك وزينة عرشك ومداد كلماتك. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.